Friends, karibu ni Faro's Kitchen. Leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza custard na vitu nitakavyotumia ni maziwa glasi tatu, zabibu kiasi, sukari nusu kikombe, vanilla 1 tablespoon na custard 3 tablespoons. These ingredients unaweza zipata kwa description box in written form. Tutatia maziwa yetu zote glasi tatu ndani ya sufuria, alafu tuyawashe, tuyaache ya boil kwa muda mchache, for around mpaka ya boil. Meanwhile tutakoroga custard yetu ndani ya maji. Kwa hiyo tutatia 3 tablespoons. Tutatia 3 tablespoons, alafu tutatia maji kiasi. Around half a glass. Tutaikoroga mpaka ikorogeke vizuri. Maziwa yetu yasha boil. Tutatia sukari nusu kikombe. Tutatia na vanila. Sasa tutatia custard tukiendelea kukoroga. Tutakoroga mpaka ianze kuwa nzito. Hii itachukua takriban dakika 5, dakika 6 mpaka 10. Ni kama custard yetu inaanza kuwa tayari. Isiwe nzito sana kwa sababu kile inapopoa itazidi kuwa nzito yenyewe. Kwa hivyo hapo unapopika usiache ikawa nzito sana. Custard yetu iko tayari. Tutaiweka kwenye friji ili izidi kushikana zaidi.